amechukua vitu zake. Nani? Hao jamaa bwana. Sio unajua mimi. Huyu amelala pale. Umemwona? Au ni mtu wa press mbona? You know, they buy cars, so they're just enriching themselves. Meanwhile, many percentage of Kenyans are languishing in poverty still. We have people who do not have access to education, who do not have access to health care. You must listen to us. Tunalia, maandamano ni amani, tunapigwa tia gas. Si tunalia tu, tusikizwe, tusikizwe, maisha ni ngumu. Tunalia, tunalia. Unatupaje tia gas ndani ya gari? Hapo wameongezeka.